Hello ndugu mtazamaji, karibuni tena katika channel yetu ya uwekezaji Matrix Investing, channel namba moja katika kukupa wewe elimu juu ya masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji. Katika video hii ya leo tutaenda kuangalia rasilimali zilizopo katika masoko ya mitaji, kujifunza juu ya masuala ya hisa, kuelewa aina za hisa zilizopo pamoja na faida na changamoto zilizopo katika umiliki wa hisa. Kama video hii imekuwa msaada kwenu, tunaomba mtusaidie sana kwa kulike video hii, kusubscribe katika channel yetu na kupiga kengele ya subscribe ili YouTube iweze kuwapa taarifa au ujumbe pale ambapo tutatoa video zingine. Hivyo basi ndugu watazamaji, bila kupoteza muda, ningependa tuanze na mada yetu ya leo. Aina za rasilimali zilizopo katika masoko ya mitaji. Kuna aina kuu mbili za rasilimali zilizopo katika masoko ya mitaji sana sana hapa Tanzania, nazo ni hisa pamoja na hatifungani. Kama mmeangalia video yetu ya awali, mnaweza kumbuka kuwa katika masoko ya mitaji mashirika huwa yanaingia katika masoko haya kwa madhumuni ya kukuza mtaji. Na kuna njia kuu mbili ambazo mashirika haya yanaweza kukuza mitaji. Nayo ni kwa kugawa umiliki, na umiliki huo unagawiwa kwa wawekezaji kwa njia kununua hisa. Kampuni inakuwa inauza hisa kwa wawekezaji. Wawekezaji wanaponunua hisa hizi wanakuwa na miliki biashara hizi kwa mujibu wa idadi ya hisa walizonazo katika kampuni hiyo. Na njia ya pili ni kwa kugawa hatifungani. Na hatifungani kwa njia hii mashirika haya kuomba mikopo kutoka kwa wawekezaji, na kila mwaka huwalipa wawekezaji hawa kiasi fulani cha riba. Kuna viwango ambavyo vimekuwa vishaandaliwa, au kuna viwango ambavyo kampuni hizi zipo tayari kugawa kama riba kwa wawekezaji hawa. Kwa hiyo kila mwaka wawekezaji hawa wanakuwa wanapokea riba yao, na kama mkopo kutegemeana na idadi ya miaka ambayo inatakiwa ikae. Mwisho wa kipindi hiko mwekezaji anakuwa anarudishiwa mtaji wake wote aliyokopesha hapo awali. Kwa hiyo katika video hii na video zitakazofuata tutaongelea zaidi juu ya masuala ya hisa, na tukishamalizia masuala ya hisa ndipo ambapo tutaingia katika upande wa hatifungani. Kwa hiyo tuanze na hisa. Hisa ni nini? Huu ni umiliki unaouzwa kwa vipande kutoka kwa biashara kwenda kwa wawekezaji kwa lengo la kukuza mtaji. Kumbuka, mashirika huingia katika masoko ya mitaji kwa dhumuni la kukuza mtaji. Mtaji huo unatoka kwa nani? Kwa wawekezaji. Kwa hiyo tukizungumzia masuala ya hisa, tukielezea zaidi, mwekezaji anaponunua hisa za kampuni yoyote, muamala unaotokea hapo ni kwamba mwekezaji anakuwa anaikabidhi biashara mtaji, na biashara yenyewe inakuwa inampa mwekezaji huo umiliki wa biashara kwa mujibu wa mtaji uliowekezwa katika biashara hiyo. Hivyo basi tunaweza tukaona hapa biashara inakuwa inagawa hisa. Hisa hizo zinakuwa zinaashiria umiliki katika biashara. Kwa hiyo wewe kama mwekezaji anapokuwa anawekeza katika hisa, anakuwa ananunua hisa. Na na umiliki anaoupata unategemeana na, kumbuka hili sana, umiliki mwekezaji anaoupata unategemeana sana na mtaji aliyowekeza, ambao mtaji aliyowekeza unaendana sambamba na idadi ya hisa alizonazo. Kwa kama umewekeza mtaji mkubwa, utapata hisa nyingi. Kama umewekeza mtaji mdogo, utapata hisa chache. Kama una hisa kubwa, una umiliki mkubwa katika biashara hiyo. Lakini kama una hisa ndogo, au kama una hisa chache, unapata umiliki mdogo katika biashara hiyo. Tukiangalia masuala umiliki. Umiliki wa hisa hizo zinakuwa zinathibitishwa kwa cheti inayoandaliwa kwa usimamizi wa soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo unapokuwa unanunua hizi hisa, na muamala huu utakapotokea, na muamala huu ukishafanikiwa, soko la hisa linakuwa linaandaa cheti ambacho cheti hiki kinakuwa kinathibitisha kuwa kweli wewe ni mmiliki wa kampuni fulani kwa idadi ya hisa fulani ulizonazo katika kampuni hiyo. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia mfano wa vyeti vinavyoandaliwaga na soko la hisa la Dar es Salaam, kama mnavyoona ndugu watazamaji, huu ndio mfano wa cheti cha hisa kinachoandaliwa na soko la hisa la Dar es Salaam. Mnavyoweza kuona hapo kuna jina
na anwani ya nini mmiliki wa biashara hiyo, kuna CDS account number. CDS account number hii ni account inayoandaliwa na mwekezaji pale anapoku ni account inayoandaliwa na mwekezaji pale anapoanza kuwekeza. Kwa hiyo hii account inakuwa imebeba idadi ya hisa na hatifungani unazomiliki katika biashara mbalimbali. Kuna issue of security, yani kampuni uliowekezea, kuna nini kuna number and descriptions of share securities deposited. Hiyo hapo inaashiria idadi ya hisa ulizonunua na ni aina gani ya hisa ulionunua. Na hapo juu kuna tarehe, hiyo ni tarehe ambayo chati chenyewe kinakuwa kimeandaliwa. Aina ya hisa, kuna aina kuu mbili za hisa, nazo ni hisa za kawaida pamoja na hisa pendelevu. Tukianza na hisa za kawaida, hizi ni hisa zinazowakilisha umiliki katika biashara. Yaani hapa tunachomaanisha ni kwamba mwekezaji anayewekeza na kumiliki hisa hizi za kawaida anakuwa na haki za umiliki katika biashara, na haki hizo kama zifuatazo: wamiliki wa hisa hizi wanakuwa na haki ya kuchagua uongozi wa kuwakilisha wanahisa hawa na utakaosimamia uendeshaji wa biashara yao, pamoja na nini? Pamoja na sheria na kanuni zitakazotumika katika masuala ya uendeshaji wa biashara katika shughuli zake za siku hadi siku. Kwa hapa tunachokuwa namaanisha nini? Yaani wewe kama mwekezaji ambaye anamiliki hisa za kawaida anakuwa na haki, yani hisa hizi zinakuwa zinawakilisha umiliki. Yaani mwekezaji mwenye hisa hizi anakuwa na haki zake za umiliki, na huo umiliki anautumiaje? Umiliki huo sana sana utaonekana pale katika nini? Mikutano ya wanahisa. Kila kampuni angalau mara moja kwa mwaka ni lazima kuwe na kikao cha wanahisa. Hasa wanahisa hawa wanakuwa wanakaa pamoja, wanaketi na wanajadili mambo mbalimbali kuhusu biashara, wanajadili juu ya maendeleo ya biashara. Yaani wawekezaji hawa wanakuwa wanakaa na uongozi wa biashara, na uongozi huo unakuwa umechaguliwa na wanahisa. Hasa wanahisa wanakuwa wanakaa na uongozi ambao unaendesha biashara ya wanahisa kwa niaba ya wanahisa. Hasa uongozi huu unakuwa unajadili, uongozi huu unakaa na wanahisa na kujadili mambo mbalimbali yanayoikita biashara, kama vile jinsi biashara ilivyofanya katika kipindi cha mwaka huo wa kifedha. Lakini pia wanajaribu kujadili malipo ya gawio, labda ni kiasi gani au ni shilingi ngapi ambazo zinapaswa kulipwa kwa wanahisa hao kama gawio. Lakini kuna haki zingine kama vile kuchagua uongozi. Katika uongozi huo labda kuna kiongozi ambaye kastaafu, mnatakiwa mchague kiongozi mwingine, au labda kama kuna viongozi ambao mnahisi hawafai kuendesha biashara yenu, mnakuwa na haki ya kuwaondoa na kuwaweka viongozi ambao mnaona wanastahili zaidi kuendesha biashara hiyo. Kwa hiyo hizi ni haki. Lakini ukiachana hayo, pia kuna nini? Kuchagua sheria, sera na kanuni zitakazoendesha biashara hii katika masuala yake ya siku hadi siku. Kwa hiyo kama mwekezaji, maamuzi yako yanakuwa yanasikika katika mikutano hii ya wanahisa, na maamuzi yako wewe yanakuwa yanafanyiwa kazi. Maamuzi yako wewe na mapendekezo yako wewe yanakuwa yanafanyiwa kazi kwa ili kuendeleza biashara unayoimiliki, na biashara hiyo iweze kukuletea marejesho mazuri hata baadaye. Kwa hiyo hisa nini, wanahisa ambao wanamiliki hisa za kawaida wanakuwa na haki hizi za umiliki, na mchango wao unaonekana katika masuala ya maamuzi na masuala ya uongozi, uongozi utakaowakilisha wanahisa hawa. Lakini tukiangalia katika masuala ya malipo, kikundi hiki cha wawekezaji hupata malipo yao ya gawio wa mwisho baada ya kampuni kuwalipa wanahatifungani, yani wawekezaji waliokopesha biashara hiyo kwa njia ya hatifungani, wamiliki wa hisa pendelevu. Lakini pia iwapo biashara au kampuni hiyo itafilisika, kikundi hiki cha wawekezaji kitakuwa cha mwisho katika kurudishiwa mtaji wao uliowekezwa baada ya wamiliki wa hatifungani na hisa pendelevu kulipwa mitaji yao. Yaani iwapo biashara hapa kuna nini? Kuna mazingira mawili. Ya kwanza ni malipo ya gawio. Tunapokuwa nasema
wawekezaji hawa au nini wanahisa wenye hisa za kawaida, kikundi hichi cha wawekezaji hulipo wa mwisho. Yani wawekezaji hawa wakishalipwa gawio, basi ujue wawekezaji, basi ujue biashara kama ilikuwa na hati fungani, basi imewalipa wawekezaji wanaomiliki hati fungani. Kama biashara hii ilikuwa na hisa pendelevu, basi wawekezaji hao nao washalipwa. Kwa hiyo kikundi cha mwisho kabisa katika kulipwa ni kikundi hiki cha wawekezaji, ambao ni wawekezaji wa wanahisa. Changamoto itatokea pale ambapo kuna fedha, kiasi cha fedha ambacho kipo tayari kwa ajili ya malipo kipo katika kiwango kidogo. Kwa hiyo wale wa kulipwa wa kwanza, wamiliki wa kifungani watalipwa, labda watalipwa nini, wamiliki wa hisa pendelevu, lakini ikatokea kwamba fedha ikakata, yani kukaa hamna fedha kutosha kuwalipa wanahisa wa kawaida, basi wanahisa wa kawaida hapa watapata changamoto kidogo, maana watashindwa kupata malipo yao. Lakini pia iwapo biashara hii itakapofilisika, yani tuseme biashara imefungwa, biashara imefilisika, hasa kitakachotokea hapa ni kuuza mali zote za biashara hiyo, ili kugeuza mali hizo kuwa pesa na kuwalipa wawekezaji waliowekeza mitaji yao katika biashara hii. Kwa hiyo kikundi cha kwanza kitakacholipwa mitaji yao ni wamiliki wa hati fungani, walionunua hati fungani katika kampuni hii. Baada hapo wamiliki wa hisa pendelevu nao watalipwa. Hao nao wakishapita, ndio wanakuja sasa hawa wenye hisa za kawaida. Kwa hiyo iwapo ikitokea kwamba pesa zote zikaishia pale katikati, wawekezaji hawa au kikundi hiki cha wawekezaji ndicho ambacho kitapata hasara kubwa zaidi, maana hawa ndio watu wa mwisho kabisa wa kulipwa baada ya wamiliki wa hati fungani na wamiliki wa hisa pendelevu. Tukiangalia aina pili, ya hisa ambazo ni hisa pendelevu. Hisa pendelevu ni hisa zinazowakilisha kipaumbele katika malipo katika kampuni hiyo. Kwa hiyo hapa tunachokuwa namaanisha ni kwamba wawekezaji wanaomiliki hisa hizi pendelevu hupata malipo yao ya gawio kabla ya wanahisa wa kawaida. Kwa hiyo tukisomea zaidi hapa, wamiliki wa hisa hizi hulipwa gawio lao kabla ya wanahisa wa kawaida, lakini baada ya wamiliki wa hatifungani kupokea riba yao. Na kwa nini wamiliki wa hatifungani wanalipwa wa kwanza? Kwa sababu watu hawa wanaonekana kabisa kuwa ni wamekopesha biashara, yani biashara hii ina wajibu wa kulipa mkopo, kama ni mkopo wenyewe mtaji ule, na ina wajibu wa kulipa riba kwa mujibu wa mtaji uliowekezwa katika biashara hii. Ndio maana hawa wakopeshaji wanalipwa wa kwanza. Wanaomiliki hisa pendelevu ni kama vile yani kama wapo katikati fulani, maana wana sifa za umiliki wa hisa, lakini pia ni kama vile wamekopesha biashara. Tukisoma hapa chini zaidi tutaweza kuelewa zaidi. Lakini baada ya wamiliki wa hatifungani kupokea riba yao, na iwapo biashara itafilisika, wamiliki wa hisa hizi wana uhakika wa kurejeshewa mtaji waliowekeza awali kabla ya wamiliki wa hisa za kawaida, lakini pia baada ya wamiliki wa hatifungani. Kwa hiyo iwapo biashara itakapofilisika, wakauza rasilimali zote zinazomilikiwa na biashara, rasilimali hizo zikabadilishwa kuwa pesa. Hasa ile pesa wataanza kuwalipa nini, wamiliki wa hatifungani. Wale wakishaisha wanafuata hawa wamiliki wa hisa hizi pendelevu. Kwa hiyo itategemea na kiasi cha pesa iliyopo. Kwa hiyo wamiliki wa hatifungani wakishalipwa wanafuatia hawa. Wamiliki hawa wana uhakika kupata nini, mrejesho wao kabla ya wamiliki wa hisa za kawaida. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo wamiliki wa hisa pendelevu wanakuwa nazo. Lakini hasara iliyopo hapa ni kwa wamiliki wa hisa hizi hawana haki ya kuchagua uongozi wa kuendesha biashara kwa niaba yao, pamoja na sera zitakazoongoza jinsi biashara inavyofanya. Yani wamiliki wa hisa pendelevu wanakuwa hawana haki za umiliki, yani hawana haki ya kuchagua uongozi, hawana haki ya kuchagua sera, hawana haki ya kusema, yani wanakuwa hawana haki ya kufanya maamuzi
yatakayoathiri uendeshaji wa biashara fulani. Kwa hiyo ndio maana nasema watu hao, yani hawaeleweki hapo katikati, maana wana sifa za mkopeshaji. Kwa sababu gani watu hawa wanakuwa wanalipwa kabla ya wanahisa kawaida, lakini pia wana nini kama wana tabia, yani wanakuwa na nini sifa za mwamiliki wa hisa, maana watu hawa wanakuwa wanalipwa gawio na wanakaa chini wanajadili na uongozi ni kiasi gani cha pesa kinachopaswa kulipwa kwao kama gawio. Kwa hiyo yani wanakuwa kama wapo pande zote mbili, yani wapo katikati pale. Kwa hiyo hizo ndizo sifa za hisa pendelevu. Tuangalie faida za kumiliki hisa. Faida ya kwanza ni malipo ya gawio. Gawio ni nini? Gawio ni kiasi cha pesa kinacholipwa kwa wawekezaji kulingana na idadi ya hisa wanayomiliki katika biashara hiyo. Tukiangalia malipo haya huendana sambamba na idadi ya hisa zinazomilikiwa katika kampuni hiyo. Kwa hiyo kama mwekezaji ana hisa nyingi katika kampuni hiyo, basi malipo ya gawio yatakuwa makubwa. Lakini kama mwekezaji huyu ana hisa chache katika biashara hiyo, basi gawio atakayolipwa atalipwa kiasi kidogo cha pesa. Malipo haya hutegemeana na kampuni mwekezaji amewekezea. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo yatalipa labda tuseme kiwango fulani cha pesa kama gawio, yani viwango vya malipo ya gawio hutegemeana na kampuni. Kuna kampuni zingine zitalipa gawio kubwa kwa mujibu wa mtaji uliowekeza. Kuna makampuni mengine yatalipa gawio ndogo kwa mujibu wa mtaji uliowekezwa. Tukijaribu kuangalia hapa mfano, kwa kila hisa inayomilikiwa na mwekezaji, mwekezaji anapata gawio la shilingi 5. Kwa hiyo kwa mujibu wa mfano wetu hapa, kama mwekezaji alikuwa anamiliki hisa 100,000 katika kampuni hiyo, basi atapata gawio la shilingi 500,000. Kama mwekezaji huyo alikuwa na nini hisa 50,000 katika kampuni hiyo, basi atalipwa gawio la shilingi 250,000. Kwa hiyo kwa mujibu wa mfano wetu tumeweza kuona kuwa nini malipo haya yanategemeana sana na idadi ya hisa unazomiliki katika kampuni hiyo. Lakini pia tunaweza kuona kuwa malipo haya hutegemeana na kampuni ambayo umewekezea. Kwa mfano labda tuseme uliwekezea katika kampuni ya NMB ambayo kwa mujibu wa mwaka huu amelipa gawio la shilingi 66. Kwa kama tuseme ulikuwa unamiliki hisa 1,000, ungepata shilingi 96,000 kama gawio. Lakini pia kama ulikuwa umemiliki hisa za CRDB walilipa gawio la shilingi 17 kwa kila hisa. Kwa kama ulikuwa na hisa zako 1,000, basi ungelipwa gawio la shilingi 17,000. Kama uliwekeza katika kampuni ya tuseme Twiga Cement ambao walilipa gawio la shilingi 290,000, ungeweza kupata 290,000 katika nini? Kwa mujibu kwa hizo hisa 1,000 ulizomiliki katika kampuni hiyo. Kwa tunaweza kuona kila biashara ina malipo yake ya gawio, kila biashara ina kiasi fulani cha pesa ambacho imetenga pembeni kama malipo ya gawio. Tukiangalia faida ya pili. Faida ya pili ni kukua kwa mtaji. Unaponunua hisa kwa bei ya chini na kuzishikilia, muda unavyozidi kwenda unakuta bei inaanza kupanda. Hivyo thamani ya mtaji uliowekeza unakuja kupata muongezeko. Kwa hiyo tukiangalia mfano wetu hapo, mwekezaji amenunua hisa 500 katika kampuni ya Tapepa, Tanzania TN Packaging, kwa bei ya sokoni ya shilingi 100. Kwa hiyo mwekezaji huyu amewekeza shilingi 50,000 katika kampuni hiyo. Asatseme akazishikilia na nini bei za sokoni zikaja kukua mpaka shilingi 200. Yani katika soko la hisa, kwa kila hisa moja, hisa za Tapepa hazitouzwa tena shilingi 100, bali zitauzwa kwa shilingi 200. Kwa hiyo mwekezaji huyu mtaji wake hautakuwa 50,000, bali mtaji wake kwa mujibu wa mabadiliko hao ya bei, mtaji wake utakuwa wenye thamani ya shilingi 100,000. Kwa hiyo hapo tunaweza kuona kuwa kuna mwongezeko wa shilingi 50,000. Kwa hiyo mwekezaji huyu amepata faida la shilingi 50,000 kwa sababu ya
ongezeko la thamani ya mtaji aliyowekeza katika biashara hiyo. Faida ya tatu ni umiliki wa biashara. Kama tulivyosema awali, hisa ni vipande vya umiliki katika biashara fulani. Hivyo kwa kila hisa inayoshikiliwa na mtu au mwekezaji katika kampuni huashiria umiliki wa kampuni hiyo kwa mujibu wa idadi ya hisa unazozimiliki kati ya hisa zote zinazomilikiwa katika kampuni hiyo. Umiliki huu humpa mwekezaji haki kama vile kupata fursa ya kuchagua uongozi wa kuendesha biashara yake, kuchagua sera na kanuni zitakazotumika katika biashara hiyo, na kuridhia kiasi cha pesa kitakacholipwa kama gawio. Lakini kumbuka kuwa kiwango cha haki hizi za mwekezaji zitategemeana sana na umiliki alionao katika kampuni hiyo. Kwa hiyo tumeweza kuona umiliki wa biashara kuwa kwa kila hisa moja mwekezaji anakuwa anamiliki biashara fulani. Lakini kumbuka umiliki wako unategemeana na idadi ya hisa ulizonazo kati ya hisa zote zinazomilikiwa na wawekezaji wote katika kampuni hiyo. Kwa hiyo yani tuseme kama kulikuwa na hisa 2000, afu wewe kama mwekezaji ukao unamiliki hisa 500 kati ya hisa 2000 zote zilizopo katika kampuni hiyo, basi wewe kama mwekezaji una umiliki wa 25% katika biashara hiyo. Na umiliki huu unakusaidia, umiliki huu kama wewe ni mmiliki wa hisa za kawaida unakuwa na nini? Unakuwa na haki ya kufanya maamuzi juu ya biashara hiyo, una haki ya kuchagua uongozi wa kuendesha biashara hiyo kwa niaba yako, una haki ya kuchagua sera na kanuni zitakazotumika kuendesha biashara hiyo, una haki ya kukubaliana au una haki ya kutoa pendekezo lako la kiasi cha pesa ambacho kinafaa kulipwa kama gawio kwa wawekezaji. Kwa hiyo hizo ndizo nini haki ulizonazo, na haki hizo zitategemeana na umiliki ulionao. Kwa hiyo kama umiliki wako katika biashara fulani ni kubwa, kama umiliki wako ni mkubwa au umiliki wako ni mzito, basi maamuzi yako yatapata kipaumbele au maamuzi yako yataleta nini? Maamuzi yako yatakuwa na uzito katika kufanyiwa kazi. Lakini kama una umiliki mdogo, nini? Changio lako wewe kama mwekezaji katika masuala ya maamuzi yanakuwa hayana mashiko sana au yanakuwa hayana uzito katika kampuni hiyo. Na kumbuka kuwa nini? Kumbuka kuwa hii yote inategemeana sana sana na mtaji uliowekeza. Kwa hiyo kama ukiwekeza mtaji mkubwa ndipo utakapokuwa na umiliki mkubwa. Kama ukiwekeza mtaji mdogo ndipo utakapokuwa na umiliki mdogo. Kwa hiyo tukitazama mfano wetu hapo, umiliki wa hisa 1000 katika kampuni ya Tanga Siemens kati ya jumla ya hisa 15,000. Hivyo umiliki wa nini? Hivyo mwekezaji huyo ana umiliki wa 6.6% katika kampuni hiyo. Kwa hiyo mwekezaji tuseme amewekeza, kwa mujibu wa mfano wetu mwekezaji amewekeza akapata idadi ya hisa 1000. Lakini biashara nzima ya Tanga Siemens ina hisa 15,000. Kwa mwekezaji huyu tukigawanya ili tukibadili hili jibu kuwa katika ishara ya asilimia, mwekezaji huyu anakuwa anaumiliki au anamiliki kampuni hiyo kwa kiwango cha 6.6666, ana nini? Umiliki wa 6.6% katika kampuni hiyo aliyowekezea. Kwa hiyo iwapo ikatokea kwamba kuna nini, mkutano wa wanahisa, wanahisa wamekaa chini na wanajaribu kuchanganua mambo mbalimbali yaliyomo, changamoto zilizopo katika biashara, fursa, faida, wakiwa wanajadili juu ya maendeleo ya kampuni hii ya Tanga Siemens, na iwapo wakatokea kwamba wanahitaji kufanya maamuzi, mwekezaji huyu atakapoweka maamuzi yake labda na ukilinganishwa na wawekezaji wengine, tuseme kama labda wanataka kuchagua kiongozi fulani. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya uchaguzi huo wa kiongozi huyo, mwekezaji huyu tuseme akamchagua kiongozi fulani. Kwa hiyo katika nini? Katika kufanya mahesabu au katika kuhesabu kura,
kura yake itahesabiwa, haitohesabiwa kama moja bali itahesabiwa kama 6.6% ya kampuni hiyo imekubali kuwa mtu huyu awe kiongozi au awe katika uongozi wa biashara hiyo. Kwa asilimia hiyo, labda kama kuna wawekezaji wengine ambao wameungana naye, wameungana na mwekezaji huyo, wameungana mkono katika kuchagua kiongozi huyo, basi 6.6% hii itajumlishwa na kiwango kingine ambacho kimeelekezwa na mwekezaji, na itajumlisha na kiwango kingine, na wale ambao wamemkataa kiongozi huyu nao nini umiliki wao wa nini umiliki wao, kiwango cha umiliki wao katika biashara utajumlishwa nao. Na sasa kiwango au upande wenye kiwango, yani upande wenye kiwango kikubwa cha umiliki ndicho ambacho kitapewa kipaumbele. Kwa kama kiwango hiki cha waliomchagua kiongozi kikiwa kubwa kuliko wale waliokataa, basi hawa hapa ndio watakaofanya nini maamuzi, ndipo atakapochukuliwa kuwa mtu huyo anafaa kuwa kiongozi katika biashara hiyo. Tukiangalia faida nne ambayo ni fursa za kuwekeza katika biashara nyingi. Masoko ya hisa yanaorodhesha kampuni na biashara mbalimbali kutoka sekta mbalimbali zinazochangia katika ukuaji na maendeleo ya uchumi wetu, kama vile kilimo, fedha, ujenzi, usafiri na menginevyo. Hivyo mwekezaji anakuwa na fursa kuwekeza katika biashara nzuri zilizopo katika sekta mbalimbali ya uchumi na kupata faida kutoka sekta zaidi ya moja. Kwa hiyo kwa kutumia soko la hisa au kwa nini, kwa umiliki wa hisa, mwekezaji anapochagua kujikita katika masuala ya uwekezaji katika hisa, faida anayopata ni kuwa mwekezaji anaweza akamiliki biashara zaidi ya moja, na biashara hizi zinaweza zikatoka katika sekta mbalimbali za uchumi. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akawa na biashara ya kilimo, wakati huo ana biashara ya usafiri, wakati huo ana biashara tuseme anamiliki benki, na hii yote ni kwa sababu amewekeza na anahisa katika kampuni ya kilimo, anahisa katika kampuni ya benki, anahisa katika kampuni ya usafiri. Kwa hiyo uzuri wake hapa ni kwamba kama mwekezaji alikuwa na ndoto au kama mtu nini mfanya biashara huyo alikuwa na ndoto ya kuwa na biashara katika sekta hizi, basi hana haja ya kukaa kutafuta mtaji, kuanzisha biashara, kukuza, kukumbana na changamoto zote zilizopo katika kufungua na kuendesha biashara. Lakini badala ya kufanya yote hayo, mwekezaji anaweza kuwekeza katika biashara iliyopo katika sekta hizo ambazo amezipenda au katika sekta hizo ambazo anaona kuwa zitamtengenezea faida katika kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo anakuwa anawekeza katika sekta mbalimbali za uchumi ambapo ana uhakika wa kupata faida. Lakini pia faida nyingine ni kwamba hii inamwokoa iwapo labda sekta moja ikashindwa kufanya vizuri. Tuseme kwa mfano sekta ya benki katika mwaka fulani, tuseme katika mwaka huo sekta ya benki ikaacha kufanya vizuri, yani biashara zote ambazo zipo katika nini sekta ya benki zikafanya vibaya au zikapitia wakati mgumu kwa pamoja, basi mwekezaji kama alikuwa na nini umiliki katika sekta zingine kama vile kilimo, afya, kama alikuwa na umiliki wa hisa katika sekta hizo, basi kama sekta hizo zilifanya vizuri, basi ataweza kupata faida na nini, anaweza kupata faida kubwa zaidi ambayo itazidi hata ile hasara au ile punguzo la faida alilopata katika uwekezaji wake kwenye sekta ya mabenki. Kwa hiyo ndio faida inampunguzia hata uwezekano ule wa kupata hasara katika iwapo sekta moja ikashindwa kufanya vizuri. Tukiingia katika faida ya mwisho, nayo ni hisa ni rasilimali zenye ukwasi na uwezo wa kutengeneza mrejesho mkubwa katika kipindi cha muda mrefu. Tukiangalia neno ukwasi. Ukwasi ni kitendo cha kubadili rasilimali kuwa pesa taslimu. Hisa ni rasilimali zenye urahisi katika kubadili kuwa pesa wakati zinauzwa. Hisa hizi ni rasilimali ambazo ni rahisi kuuza ukilinganisha na rasilimali zingine. Kwa hapa tunachokuwa namaanisha neno hili ukwasi linakuwa linaashiria kuwa ukwasi maana yake ni kitendo cha kubadili rasilimali kuwa fedha taslimu.
Kwa hiyo tukiangalia rasilimali, tukiangalia hisa na kulinganisha na rasilimali zingine kama vile biashara, kama vile nini majengo, hisa ni rahisi zaidi kubadili kuwa pesa. Yaani pale utakapouza hisa zako, haitochukua muda mrefu sana kuzibadili kuwa pesa. Yaani haitochukua muda mrefu sana kuuza hisa zako. Hisa huchukua muda mfupi sana katika kuuza. Yaani ili mradi tu kuwe na mwekezaji ambaye atataka kununua hisa hizo, basi muamala utatokea kwa urahisi zaidi. Na nini, tukiendelea kusoma hapa, nini, ukilinganisha na rasilimali zingine kama vile majengo. Licha ya hayo, hisa ni rasilimali zenye uwezo wa kumpa mwekezaji mrejesho mkubwa sana katika mtaji aliowekeza, kwa mfumo wa ukuaji wa mtaji, pamoja na gawio zinazolipwa kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo mwekezaji, na hii itatokea iwapo tu mwekezaji atawekeza katika biashara nzuri au biashara yenye usalama na biashara yenye kutengeneza mrejesho leo mzuri. Kwa hiyo biashara hii itakavyozidi kukua, ndipo mwekezaji atakapoweza kuona ukuaji katika mtaji aliowekeza, yani thamani ya mtaji aliowekeza utazidi kupanda. Lakini pia biashara itakavyozidi kukua, pia malipo yake ya gawio ndivyo atakavyozidi kukua. Kwa hiyo labda tuseme mwaka huu kampuni tuseme CRDB wamelipa shilingi 17 kama gawio kwa kila hisa. Biashara hii ikifanya vizuri kifedha na uongozi wa biashara hiyo ikaweza kukuza kampuni ya CRDB kwa kiwango fulani, mwakani wakiona kwamba biashara hii ipo katika hali nzuri zaidi, wanaweza kaongeza malipo ya gawio. Kwa hiyo kama wamelipa shilingi 17 mwaka huu, mwakani labda wanaweza kalipa shilingi 20, na kuendelea labda biashara ikiendelea kufanya vizuri watalipa shilingi 25. Lakini pia bei za sokoni zitazidi kupanda. Kwa sababu gani? Biashara hii inafanya vizuri. Wawekezaji wengi sasa wanataka kuwekeza katika biashara hii. Kwa hiyo bei za sokoni, bei za hisa ya CRDB sokoni zitazidi kupanda na kukua kwa thamani. Hivyo basi kama mwekezaji uliwekeza hapo awali, utakuta sasa mtaji wako unazidi kuongezeka kwa thamani. Tuingie katika changamoto zilizopo katika kumiliki hisa. Changamoto ya kwanza ni malipo ya gawio yasiyotarajika. Makampuni yaliyojiorodhesha katika masoko ya hisa yanakuwa na chaguo ya kulipa au kutokulipa gawio. Hasa biashara inayochukua kipaumbele ya kukua katika sekta yake, yani tuseme biashara ambayo inataka kutumia faida zake, biashara ambayo inataka kutumia mtaji wake katika kukuza biashara, katika kukuza uwepo wa biashara, katika kukuza na kufanya maendeleo ya biashara haraka, kwa kutumia rasilimali ilizonazo, inaweza kupunguza kiwango cha malipo ya riba au kutokulipa kabisa gawio kwa wawekezaji, kwa sababu malipo haya ni gharama kwake. Yani biashara inapolipa wawekezaji pesa, hiyo inakuwa gharama kwa biashara, lakini ni mapato kwa wawekezaji. Hivyo biashara inaweza kuona kuwa bora itumie pesa hizo katika kuikuza uwepo wa biashara hiyo katika sekta iliyopo. Lakini pia biashara zinazopitia katika hali ngumu ya kifedha inaweza kupunguza au kuacha kabisa malipo ya gawio ili iweze kutumia pesa zilizopo katika biashara hiyo katika kujitoa kwenye hiyo hali ngumu ya kifedha. Kwa hapa tunaweza kuona kuwa malipo ya riba hapa hayatarajiki, yani hauwezi kuyatabiria. Inategemeana sana na malengo yaliyopo katika biashara hiyo pamoja na nini? Malengo yaliyopo pamoja na hali ya biashara. Kwa mfano biashara imefanya vizuri mwaka huu, ila mwakani ikashindwa kufanya vizuri kama nini? Mwaka huu au miaka ya awali, biashara inaweza ikapunguza malipo ya gawio. Kama mwaka huu biashara ilikuwa ilipe shilingi 50, kama mwaka huu biashara imelipa shilingi 50 kama gawio kwa kila hisa, lakini mwakani wakaona bora wapunguze gharama za malipo ili watumie pesa hizo katika ukuaji wa biashara, labda biashara inapitia wakati mgumu na inahitaji pesa ilizonazo ili kujikomboa katika nyakati hizo. Hata biashara inaweza ikapunguza
Kwa hiyo kwa mfano kama mwaka huu umelipwa shilingi 50 kama gawio kwa kila hisa, basi mwakani wanaweza wakapunguza ikawa labda mkalipwa shilingi 40 au shilingi 30 kwa kila hisa. Kwa hapo hicho ndio tunachomaanisha kuwa wamepunguza kiwango cha malipo. Lakini pia biashara inaweza isilipe kabisa gawio lake. Ikakataa kabisa, ikawanyima kabisa fursa wawekezaji kulipa gawio lao. Hivyo inakuwa changamoto kwa wawekezaji wanaowekeza katika miradi hii, kwa sababu wanakuwa hawapati faida kwa mujibu wa malipo. Tukiingia katika hatari ya pili, nao ni poromoko la bei za hisa sokoni. Mwekezaji anaponunua hisa kwa bei fulani na kutegemea kuziuza kwa bei ya soko, na kutegemea kuziuza iwapo bei ya sokoni ikipanda, anaweza asifike matarajio hayo iwapo ikitokea kwamba bei za hisa hizo zikashuka. Akilazimika kuziuza hisa zake kwa bei ndogo, basi mwekezaji huyu atakuwa ametengeneza hasara katika mtaji aliyowekeza. Kwa hiyo wapo kama mwekezaji, mlengo lako lingine ni kupata ongezeko la thamani katika mtaji uliowekeza. Ikatokea kwamba umewekeza katika biashara hii, labda katika kipindi ambacho umewekezea mtaji wako katika biashara hiyo, biashara hiyo ilikuwa inapitia wakati mgumu, au katika miaka ya nyuma biashara ilikuwa inafanya vizuri, lakini muda unavyozidi kwenda ndivyo ubora wake unavyozidi kufifia. Kwa hiyo kama mwekezaji unakuwa umewekeza ukiwa na imani ya kuwa biashara itafanya vizuri, au labda biashara inapitia wakati mgumu, hivyo basi ndio maana bei za hisa sokoni zimeporomoka, lakini una matarajio ya kwamba biashara hii itafanya vizuri. Na iwapo haikutokea hivyo, iwapo biashara ikazidi kuwa mbaya, na iwapo matarajio yako na malengo yako yasifikie, wewe kama mwekezaji ukaona kwamba nimechoka kumiliki hisa hizi, naona hisa hizi hazina faida, ukaamua kuziuza hisa hizo, basi hapo utakuwa umepata hasara, kwa sababu utakuwa umepata hasara iwapo bei za sokoni zikashuka zaidi, zikashuka chini ya kile kiasi cha pesa ambacho ulinunua hisa hizo. Kwa hiyo mwekezaji anakuwa anapata punguzo katika thamani ya mtaji aliyowekeza. Changamoto ya tatu ambayo ni umiliki mdogo katika biashara hiyo. Ukiachana na umiliki wa rasilimali zingine kama vile biashara, majengo ya kukodisha au hatifungani ambapo mwekezaji anakuwa na umiliki wa rasilimali hizo kwa 100%, katika umiliki wa hisa mwekezaji anaweza akawa na umiliki mdogo katika biashara hiyo ukilinganisha na wawekezaji wengine. Na kwa sababu hiyo, maamuzi na mitazamo ya mwekezaji huyu yanaweza asiwe na uzito, kwa sababu umiliki wake katika biashara hiyo ni ndogo kuliko wawekezaji wengine. Hivyo basi wawekezaji wengine wenye umiliki mkubwa katika biashara hii, maamuzi yao yanakuwa yanapewa kipaumbele zaidi, na mitazamo yao yanakuwa yanapewa mitazamo yao yanakuwa yenye uzito zaidi. Kwa hiyo uwezekano wa umiliki mdogo katika biashara hiyo inaweza ikakufanya wewe kama mwekezaji, mitazamo yako na malengo yako yaliyopo juu ya biashara hiyo yakaweza sitimie iwapo kama mitazamo yako haiendani na mitazamo ya wawekezaji wengine ambao wana umiliki mkubwa zaidi katika biashara hiyo. Tukiangalia changamoto ya mwisho, nayo ni inahitaji mwekezaji awe na uwezo wa kufanya utafiti. Ili kupunguza uwezo wa kupata hasara katika uwekezaji kwenye hisa, ni lazima mwekezaji atambue kile anachokifanya, na ili aweze kutambua biashara zinazofanya vizuri katika soko hili, ni lazima mwekezaji huyo awe mdadisi na mwenye kufanya utafiti wa kutosha na wenye utafiti ulio sahihi, ili aweze kupata mrejesho mzuri katika uwekezaji wake. Kwa hiyo unapokuwa unajikita katika uwekezaji, unapokuwa unajaribu kutafuta kampuni yenye mrejesho mzuri, kampuni yenye uwezekano wa kukutengenezea faida kubwa katika mtaji uliowekeza, ni lazima ukae utafakari, ni lazima ukae ufanye uchunguzi wako, ni lazima ukae ufanye utafiti wako, uangalie jinsi biashara ilivyokuwa inafanya awali, inabidi uangalie sekta ambayo biashara hiyo iliyopo, lazima uelewe biashara hiyo inaendeshwa katika mazingira gani, inabidi uelewe sheria za nchi, sera na kanuni ambazo zimetungwa na nchi juu ya sekta hiyo ipoje,
matokeo yake yamesababishwa na nini. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uelewe ili uweze kuthibitisha na ili uweze kuwa na uhakika zaidi ya kwamba biashara hii unayomiliki ni biashara yenye uhakika kutengenezea mrejesho mzuri katika kipindi cha miaka 2-3-4 baadaye, miaka 10-20 baadaye, biashara hii bado inaweza ikawa biashara nzuri na biashara yenye kukupa mrejesho ulio bora. Kwa hiyo asanteni sana ndugu watazamaji kwa kutazama video yetu hii. Tunaamini kuwa video hii, japo ilikuwa ndefu kidogo, lakini video hii imeweza kuwasaidia sana katika kutambua nini maana uwekezaji katika hisa. Imeweza kuelewa vitu viwili vitatu juu ya masuala ya hisa, na kuna video ambazo tutaendelea kutoa ambazo zitakuwa zinaelimisha zaidi juu ya kufanya utafiti, juu ya kuchunguza nini biashara, kuelewa biashara ipi ni nzuri, biashara sio nzuri, mtazamo bora katika uwekezaji na mengineyo. Hivyo basi, kama uja subscribe katika channel yetu, naomba ufanye hivyo. Tunaomba subscribe katika channel yetu. Kama video hii umeipenda, umekubali, tunaomba upige like hapo, pamoja na kupiga ile kengele ya YouTube ili YouTube iweze kuwapa taarifa pale ambapo tutakuwa na video zingine ambazo tumezitoa. Lakini pia kama uko kwenye mitandao ya jamii, Instagram, Facebook na Twitter, sisi wenyewe tuko pale, tuna account yetu Matrix Investing, unaweza mkatufollow. Tuna post karibia kila siku, kila itapo leo tuna post mambo yanayohusika na masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji, hususani soko la hisa Dar es Salaam. Tunaongelea kuhusu hatifungani na fursa za uwekezaji zilizopo katika masoko ya mitaji hapa Tanzania. Hivyo basi, kama pia unahitaji kutuuliza maswali, labda kuna maswali ya ziada ambayo unataka kutuuliza juu ya masuala ya uwekezaji kwenye masoko haya ya hisa, mnaweza mkatuuliza hapo kwenye DM zetu Instagram, Facebook na Twitter. Hivyo basi, ndugu watazamaji, asanteni sana sana.